ihinda-ini ria meri mugwanja iria arutwo makoretwo miciii ciiko cia ugimarithia wa airitu na arutwo aya kuohanda ni ciongererekete na njira nene. County Commissioner wa kaunti ya Narok Evans Achoki akiuria aciari aria ciana ciao ciohete ndaa gukorwo makimacokia mathukuru-ini kiumia tukite. Wazazi watayarishe watoto wao wale wa darasa la nane na kidato cha ine na darasa la ine Jumatatu shule zikifunguliwa waweze kwenda mashuleni. Tumeendelea na mipango ya kutayarisha mashule na vile vile pia walimu wako shuleni wanaendelea na matayarisho. Achoki augete mwiretu wawothe ari na kihoto gia gukorwo akiamukira mathomo akiuga ari othe magikorwo mohete ndaa magakorwo magicokereria guku akiuga thirikari ni kurumanirira na tafania ciiko ici. Musichana kama amepata mimba akiwa amezaa arudi shule kwa sababu hata nani alisema ati ukizaa msichana akizaa akili inapungua eh? Kwa hivyo wasichana wale ambao wamezaa na wangetaka kuendelea na masomo yao wanaruhusiwa kurudi kwa shule na kuendelea kwa masomo yao. Kaunti ya Narok iri na iretu girida noria mohete ndaa kumarira murimo wa COVID-19 watuthukire kuria na kuoshi kosha kugimaritha iretu nishikoretwo shikiongerereka na njira nene. Na hiyo mambo ya mimba ya mapema tunaendelea kupambana nayo. Na mumekuwa mkiona hii mwezi tumefanya kazi kubwa sana. Mambo ya ukeketaji, mambo ya mimba ya mapema na mambo ya kuoa, ku early marriage. Tumefanya kazi kubwa sana mwezi huu. Tumeshika wazazi wengi ambayo walikuwa wanatairisha watoto wao. Tume rescue wasichana wengi ambayo walikuwa wameolewa mapema na wamerudi kwa wazazi wao na wako tayari kuendelea na masomo yao. Miario niyo kete thikuni ni tu thutha wa arutwo wa grade 4, kirathi gia kanana na form 4, wathomacokererie mathukuru-ini kiumia tukite ni minister wa githomo Professor George Magoha. Giribu-ini Kameme TV, Returakone wa Jiro, Waforo.